sifa ambazo inafanya binadamu awe katika fitra ambaye Allah alimuumba nayo na akawahimiza wafanye ili wakue katika hali iliyopendeza na wawe kwa sura iliyokamilika. Mtume alayhi salatu wasalam amesema vitu tano ni fitra: tohara, yani circumcision, kunyoa nywele mahali ya siri, kukata kucha, kutoa nywele kwa makwapa na kupunguza masharubu. Istihdad ni kutoa nywele mahali ya siri, na imeitwa hivyo kwa sababu inatumia kitu iliokali kama reza ama jilet ama vitu zinginezo. Na hakuna shida kutumia pia vitu za kisasa kutoa hizo nywele. Na tohara, circumcision, ni wajib kwa wanaume na ni sunna ikuwe siku ya saba ya kuzaliwa kwa mtoto, kwa sababu ni haraka kwa kupona kwake na mtoto anakuwa mkubwa kwa hali iliyokamilika. Na pia fitra ingine ni kupunguza masharubu, yani kuipunguza vizuri kwa ajili ya kujipamba na kwa ajili ya usafi, na pia kwa ajili ya kukhalifu makafiri. Na kukata kucha na kutoa chafu iliyo chini yake. Na ingine ni kutoa nywele chini ya makwapa kwa kuinyoa au njia yoyote ile, na faida yake ni kwa ajili ya usafi na pia kuzuia harufu mbaya. Na jambo zingine ambazo ni za fitra ni kuachilia ndevu, na pia kutumia mswaki, na pia istinshak, yani kuweka maji kwa mapua halafu kutoa. Na pia madmadha, yani kuweka maji kwa mdomo na kusukutua. Na pia kuosha knuckles, yani joints ambaye iko juu ya mkono. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vitu kumi ni ya fitra: kupunguza masharubu, kuachilia ndevu, kutumia mswaki, kuosha mapua ndani, kukata kucha, kuosha knuckles, kunyoa nywele ya makwapa, kunyoa nywele za siri, na istinja na madmadha, yani kuweka maji kwa mdomo na kusukutua.